Sielewi kama ungepasha maji, ungekanga mayai, ungeweka chakula, ungesema karibu hani, karibu sweetie. Unamuita hani, unamuao, unamchumu. Moyo anasema ungejua. Kujua. Wewe unadhani kwa nini mume wako simu yake password yake utafikiri flyover za Union. Yale anaenda hivi anashora na kwa ili tu ifunguke. Anachokificha hapo anaogopa. Siku kichua ndio mwisho wa ndoa yenu. Unaishi naye kwa sababu hujui. Na mimi nakushauri kama mama huko hapa na mwingine unanisikiliza kwenye radio, mwingine unafuatilia YouTube, na kuonya wewe mwanamke unayenisikiliza, achana na simu ya mume wako, ione kama kituo cha polisi ili muendelee kuishi, mulee watoto mpaka mwisho wa safari. Hiyo pekua pekua itakukost. Kujua. Niliwaambia wana Morning Glory, unajua kwa nini unalea? Umewapeleka shule, unawanunulia nguo, unafanya hiki na hiki. Unafikiri kwa nini baba? Ni kwa sababu hujui. Siku kichua na mimi sijui kama utaendelea kuwasomesha. Utakapojua kwamba watoto sio wa kwako, alafu umelisomesha litoto limefika chuo kikuu, lilikusumbua, lilikukamua mpaka kulitika be, alafu sio toto lako. Ndio maana ni